Yo guys, it's Mungai Eve, niko hapa, niko na mrembo kutoka Kayole, niko na Mamorio hapa, mimi nawaitanga Mamorio. Niko na Mamorio hapa pia, wote ni wasanii wamefanya ngoma kali sana, watatupeleka into details. Sasa, poa, tunakuita nani? Wema. Wema. Shikwe ni mwema. Bado hamjaachilia. Mmefanya kazi nzuri sana. Asante, nimeshukuru. Hebu tuambie hiyo ngoma inaongea about nini? Hiyo ngoma wanatupima inaongelea about like vile wasanii wana make scandals like clout chasing. Wana make up like beefs, like ukiangalia like Willy na Bahati like wana make beef, but ukikuja kuchunguza baadaye it's not like a beef, they are just clout chasing. So ni capture attention ya sisi kama citizens. Okay. So mmekuwa mkifeel like they are wrong ama? Siwezi sema they are wrong cause it's like unaona vile sahi season ya nasemaje hii pandemic wanaweza kuwa na to entertain. Just sometimes unapata mtu wako idol ana kitu ya kufanya, so kila wakati uko YouTube. Na pia hii industry ni ngumu, lazima mtu atafute strategy. Lazima utafute. Strategy ya kushika hiyo attention. Nakwambia. So tuko na jamaa mwingine hapa. Okay, tunakuita nani? Naitwa Mbeki Mswahili. Mbeki double K, Mbeki Mswahili. Mimi nimeshangaa Beki tena. Yule Arriva the sauce. Naitwa Mbeki Mswahili. Nimeona kwa hiyo ngoma, kwa especially wewe umetaja almost every celebrity. Ilikuwa njia ya unajua watu wengine huwa tunataja ma celeb ili at least ngoma ifike mahali. Hapana, ile haikuwa njia ya kutafuta celebrity sisi. Ile thing out tulifanya pale ilikuwa tuongelea hizi kiki ambazo ziko Nairobi. Tulipata wasanii hivyo wanafanya, okay, sio wasanii peke yake, watu kwa ujumla ambao kwa Nairobi wa socialites nini wanafanya vitu ndio at least wakapata attention ya watu. Tulipata uvichi unipate details kama walivyosema hapa, wanatupimaga bwana, sikia bwana fulani kafanya hivi, alafu mpaka inawezekana watu wengine wanafanya kati wengine mpaka unajenga matabaka yao fulani, ila kumbe wao wenyewe wala wanaga hiyo issue, wao wanatupima sisi audience. Tunapata kwenye ile ngoma for example umetaja wasanii kama kina nani? Nitaja wasanii wengi kweli. Ile ngoma na wasanii almost wote. Tunapata na nani? Tukaanza na Omondi na Calligraph. Ile ngoma ukisikia ukamfuatilia Omondi na Calligraph wamekuwa na beef kwamba kupigana ngumi nini. Mara asikia wewe kapiga chuma, mara asikia wewe wana positive vitu mbalimbali, lakini ukifuatilia wale ni Mamorio, ni marafiki tu, lakini wameka kitesha mpaka watu wanasemaga ukifikia mtaani huko ghetto unasikia watu wanasema unajua huyu Omondi anaitwa chocha tu atagongwa lakini kumbe wao ni ma friends kabisa, unaelewa. Lakini pia tumeongelea nani gombi pia wa RINGTONE na nani RINGTONE na Willy. RINGTONE ana drama kweli. Nimeona leo hadi amepostiwa ati alikuwa ametudanganya ati ameshikwa sijui nini. Then after some hours tunaona tena wako ameshikwa. Exactly. Amekwanza kufuatilia mali kwa tafuta bibi. Kiasi after tafuta bibi kiasi mara nataka kuleta sui. Alisema ni BMW ama gari gani kwa sema ile. Baada hapo tena kasikia mara asikia acha sui ndege. Yaani mambo mengi ambayo nataka watu muone kwamba kiasi mara amtusipoze kama pose hivi na hivi. Alafu kuna siku moja alipost release kama fulani hivi akasema kwamba ulintone bwana, mbona uongei kitu? Alafu alipost kwa IG, mbona uongei kitu bwana, nyimbo ya trend. So you can see kama pale wakumbe wanaongeaga ndio nyimbo ya trend, wanaongeaga ili ndio anataka achia ngoma swala kaweke zile beef ndio at least ngoma ifanyaje trend. Hivi ile mwisho siku kumbe anachezea drama za kijinga watu pia. Alafu sio ujinga ndio sisi tukatakagi, unaongea hivyo na pia wewe ni msanii ivenye industry iko lazima ufanye drama. Uko sawa, lakini kwambie kitu, kuna ujinga mwingine unaangalia hata sije kufanya ujinga. Ujue sisi kama sisi in general tunajiita maninja ama hash people ama hash music. Hash music ni mtu ambaye niseka anakuwa rude, lakini si rude sana, anakuwa anaongea the fact. Tunapata so tuko kwenye fact kwamba sema tupima bwana, hii scandal samana nasikia sijui Bahati na bibi yake tunafanya whatever hivi na wale Madam D. Hizi ni scandal za kutumia kunaenda kuna rudi kiasi sikia wewe sikia nani hizi movie wanafanyaga nani DJ Mo na bibi yake sisi yetu. Wewe unaona unagombana, ushaona hapo gomvi unaonekana kwenye kamera, gomvi wa kamera kama gomvi gani? Sasa unaona tunapima kabisa nifanye wamenuniana mpaka kwenye kamera. Hii reality ile ni drama chezea. Sasa wana kesho kama unaona kama hao jamaa umeona kwamba zinaenda kumwacha fulani
Kama hivyo ndio baba tunaongelea baba mimi sana. Alafu pia ukizungumzia hiyo pia wanatupima. Tumeongelea vitu vingi mwana tumeongelea ndani. Kwa mfano pia kuna mahali tumesema kwamba hii ngoma hii ulipole cha album kama unakumbuka hivi karibuni. Ya sijui Solomon. Hiyo voice haikwenda popote, jua alikuwa anatupima. Haikuwa okay. Unapima mtu mpaka yeye amempima, anaona kama mbemu pia kama kupima wewe. Umeshaona hendo hivyo. So aniache hiyo album kiangalia kaita Song of Solomon. Oveti za nyimbo zote ngoma ya secular. Afa ameka Song of Solomon ipo kwa Bible, kwamba ni moja nyimbo kwa Bible. So at least achanganye akili one kama ni gospel kama nini. Yule mse kama nimba secular si nimba secular. Kumwona asema Song of Solomon aike mambo kama ni. Yesu kutupima kose. Unaona? Kuna a lot of things kwenye hiyo ngoma ya tupima. Vitu vingi sana. Nataka nivichambue, nitashinda mpaka jioni. Unajua sasa next time utakuwa hapa pia utakuwa umechase. Sasa nimekuwa kikaango. Napima wase. Pia kuna huyu hapa. Umeongelea nini kwenye hiyo ngoma? Mi kwanza personally mimi nafanya gospel. So like nilifeel nilileta ile vibe ya gospel hapo. So like nilikuwa nakumbusha Ash Music, nilimwambia hebu kwanza Ash boy finya pause nikupeza gospel eti master nikupiga mapose. Unacheki master upiga mapose tukata in lifestyle yake, but sasa ikifika ile situation anavaa nguo za madem. But juzi amekuja amevaa nguo za madem. So like nashindwa ando wase, unajua mimi gospel artist na look up to them. Hawa si ndo nataka mtu akiniuliza niseme ndo role model wangu. Niseme role model wangu ni OG. Na nafanya gospel. So like niliona wale wase wananipima. Wananipima ile kabisa wananipima. So like hadi ka ringtone kuna time ametafuta bibi. Tafuta bibi utawada amesimama sijui nini imekuwa hapo hivyo. Ndo nikauliza alipata bibi. Kuna huyu nini Kidum ni msanii anaimba fiti, but kuna time alisema anafanya gospel music, but nikakam kurealize kuna ngoma na achila za secular. So mimi niko nauliza wase in general, msanii anatupima ama to stress the same alituambia akatoa ile ngoma inajiita Forgive Them. Kidogo tukamwona sijui ilikuwa ni 10 over 10. Amekuja pale hivi amewasha moto amepiga secular nyingine imekasirika. So like niko na wala wase in general wase wanatupima. Wanatupima manzi. Kuna huyu kijana wetu pia. Umeongea kuhusu nini? Mimi mongelea Mathenge, Gota City. Watu wangu. Wanatafuta? Watafuti Gota City ni watu wangu pia. Pale niliona ile skendo wewe unajua kweli wewe ni watu wako. Uliona walifanya mambo kudisiana nini vita kidogo hapo ndio wajulikane. Kwa hivyo unapata hiyo kitu real sense huko, watu ni mabeste na wanakuja kutupima sisi huko. Unapata sasa vijana kama sisi labda tuko mtaani, so mimi natoka best boy. So unapata mimi nimetoka mbio huko, wamepiga simu huko wanasema ati sijui vita iko Gota City, unaona unaweza toka mbio huko jioni ndugu zako hao. Tenda huko waanze kuvurugana kidogo, kumbe hao wanatafuta ajina yao inatokea hapo. Wanaanza kumbe walikuwa wanatupima sisi. Ni kutupima walikuwa wanatupima. Haya ukiangalia wakati yenye ilikuwa ya Diamond na Major wewe uliona tu. Major alipost nini hapa akisema sijui ati Diamond amemuomba collab. Diamond kweli si kama namuonea Major, lakini Diamond akae chini kabisa. Anze kusema anapiga world way. Anasema ati Major nipatie collab kweli. Sio ni Major kutupima, alikuwa anatupima. Hiyo ni kitu unaona kabisa. Haya ukiangalia mtu kama anaitwa nani? Anasema tufunge duka, sio alikuwa anaitwa Uda. Sijui wanawake kwa pale kwa Instagram yake akiwa amepost, ndio wanawake tufunge duka nini? Kwani duka amefunga? Kwani yeye amefunga? Hiyo ni kutupima na tupima, unaona? Alafu tukakuja tukaongelea mtu mwingine kama Timi, unapata anafanya video na Mathenge. Akishamaliza video na mmoja mtaani. Anaenda na mmoja mtaani madam nini? Unaona hiyo ni kutupima hiyo. Unakula mpaka Mathenge. Vitu yani sisi tumeongelea hii ngoma, imeongelea vitu inafanyika. Venye zina happen kwa society. Hakuna mtu mwenye tumeonea tukasema kila kitu tumeandika kwa script za ngoma yetu kulingana na video zote ni vitu zinafanyika. Okay. For example, hiyo issue kama ya MG na Gota City, una feel ina affect aje mafans hapa chini wenye hawaelewi what's going on? Ya Mathenge na Gota City. Yeah, it's just an example. Ina affect wasanii, ina affect mafans kiaje? Unapata kuna mse alikuwa shajua ngumi ni mbwekse. Akakuja akasikia ngumi ni jamu. So like ako like nani anaongea ukweli? Una get? So like unajua kuna ile situation
kwanza jamii ufuatanga show zako, kuna siku mmeposting ile time yenye Mbogi Genzo alikuwa ameenda huko chini. So like mimi kama mseka mimi mwenye sijui story vile ilikuwa ndafuatilia hapo. So like niko na ile tamaa ya kujua si ni ukweli ama wanatupima. So like iko hivyo. Unasikia wanasema sijui ngume mbili ni crime, moja ni nini? Sasa unaona tunaona ni kama tunapima. Tunaona kama tunapima sasa tujue mkwe wapi. Tujue wapi hatujielewi. Ndio maana tukoona ni kama hawa tunapima. Okay. So ukitana kuna story nyingine hapa ya anaitwanga sijui anamuitanga huyu alisema nini? Alikuja akasema ati ni nani huyu? Gani? Anasema nini? Alikuja akasema sijui ati fotomoto. Benzema. Ndio alikuja akatupima na madamu wake sijui ati fotomoto sijui nini. Naita ndoto moja kidogo. Ni sisi tulikuwa tunapimwa tunaona. Mwisho wa siku tunapata watu wamekosana nini. Unaona? Ni kutupima wanatupima sisi. Ngoma yetu inaongelea tu reality. So by the way kusema tu kweli, hiyo muziki sasa tunatafuta fame na ama nafanya nini? Like hiyo kitu tumeongea hapo kama kuna uongo yenye tumesema hapo ndani, msanii ajitokeza aseme hii mmedanganya. Unacheki kwa sisi tumeleta ile kitu tunafanya kwa social media. Hadi wakitaka tunaweza amua tu wapostie ngoma na plus hiyo tabia akifanya. Hiyo tabia anafanya. Mtu kama Willy Paul unasikia ati anasema ati mbinguni hakuna degree. Unaona? Alishafail. Unasema mbinguni hakuna degree. Unaona? Kama ni kusoma usome, acha kuekelea masomo. Unaekelea masomo ati mbinguni hakuna degree. Ushafail ndio maana unafanya vitu zingine. Nataka watoto wasome. Sasa guys, sema tu kweli. Kile ambacho tumekiongelea ambacho hata huwa amesema kuna la uongo kweli hapo rafiki yangu. Hata kama ni wewe tu. Lakini unajua I feel like Kenyans maybe hatupianangi support yenye ile support yenye ni mzuri kabisa. That's why unapata hawa wasanii lazima waende extra miles kutafuta hizi scandals wa cloud chase kwa sababu sisi Kenyans tumekataa kupeana support. So na nikifanya hivi mtawatch ngoma yangu. Mbona nisifanye? Ni kweli nisikane kaidi nzuri lakini najua ubaya unakujaga aje. Kuna drama nyingine inakaa ukweli, drama nyingine inakaa fake kabisa. Shona. Drama ambayo ya Willy Paul amegombana na Bahati wanatusiana kwa Instagram. Alafu after 2 days wale wametoa matusi wanaonekana hapo kwa gari moja Willy. Unaona Paul alipost DK kwenye beach na nini walikuwa wanachungwana kwa morio kabisa. Sasa tunakuelewa kweli ni manani ama nini. Alafu kingine alisema hapa kwa verse ya huyu jamaa. Kuna pale alisema kwamba Mbogi Genje na Gota nasikia Mondi na Meja. Kuna swali alikuuliza huyo, hivi kweli kabisa unavyoona hatuwezi kupondea msee kwamba huyu yuko down yuko juu. Lakini wako ni drama inapokuja kati ya Meja na Diamond. Inakaa kweli kwamba eti Diamond aliomba collab kwa Meja akamtosa Diamond. Pengine tumuite Meja hapa atuambie. Okay, hizo ni ile design za kutupima kutafuta kujipatia kusema kuna swali wanasikia wanasema kwamba unaongeza sifuri. Ushapata 100 kile unasema kuna 1000. Yaani ongeza sifuri mbele kwamba onekane kumbe yako ni sawa peke yake. Ushaona? Ndio ile yani okay. Vitu vingi tumeongelea hapo ni hivyo mtu anaongeza sifuri mbele kumbe iko hivyo. Na vingine apart from hivyo vingine ambavyo wanatufikia maisha kwamba tuko hivi lakini reality kumbe haiko hivyo. Iko tofauti. So kama alivyosema story ya Mbogi Genje na Gota inaathiri ile swali nijibu vizuri inaathiri vipi jamii kwa ujumla. Watu wengine ambao wanapiganaga wajua. Sasa ujue tunakaa hapo Kayole, tunakaa hapo Mathenge Court. Elewa, hapo base ya Kayole kuna point ukifika ukitoa mkono mmoja hivi noma. Na sasa nyingine ukitoa mikono miwili pia ni no. So unafika hapo nyingine mpaka usome rada kwamba hapo nimpatie mkono ama nitoe mikono miwili. Ushaona? Kwa na keti mpaka mazingira kuna na ugomvi real. Of which mimi siamini kama kule wamegombana real. Niko sure kwamba kuna pale unakutanaga na wanaongea. Jua sasa ni wasanii wao. Hata sio shangazi tunawadiso kwa lipo fikisha kuto shangani kuna iko tunaongea na lipo. Wasanii ni wasanii. Sinipaje kama tu siasa. Shangazi leo nimemtusi fulani. Afu after 2 days shangani kuna fulani tunaongea. Wasanii ni wasanii. Bila so wasiketi ile skendo mpaka ikae fake sana mpaka hizi mpaka tule sasa hii ni game ya wana. Shalewa. Kitu kama hicho. Okay, so nyinyi ni wasanii mnapatikana kikundi chenu mnajiita aje? Kiswahili. Unaongea yangu. Hii ni si kikundi, si ati ni group fulani but sisi tunajiita Maninja. Maninja sisi ni wase tuko na studio yetu tunajiita. Sisi studio yetu sisi tukiwa hivi ni Maninja but individually msee ni msanii kivyake, mimi ni msanii kivyangu, ni msanii kivyake huyo tunamleta kwa game. Like so like tuko na hiyo nini like kila msee ni msanii kama mimi nafanya gospel, mimi najiita star boy. Una get
huyu hapa anajiita King Cheetah. Atasema yake ni anafanyanga. Maybe unajua anaweza sema anafanyanga ila kumbe afanyi yeye, anajua plan yake ya kesho. Mimi naitwa King Cheetah, nafanya positive music. Kumchana kila mtu tu. Mimi napita long time na mchana. Wewe ushasema. Mimi naitwa Star, mimi nafanya tu gospel. Mimi naitwa Wema. Like ndio naweza sema like ndio naanza kuingia kwa muziki. Una feel utafanya nini? Utatuimbia gani wewe? Mimi niko wachana tu obvious. Wewe? Mimi naitwa Mbeki Mswahili, nilisema ina double K. Mbeki ni Mswahili. Mimi naimba secular. Ni general kwa ngoma secular. Okay, so hii ngoma yenyu mko almost kuachilia, tutaipata wapi? By the kwanza hii ngoma ilikuwa ni kwamba tufungue channel mpya ambayo tuite Maninja ama Hash Music. Ila kuna pale niliambiwa kwamba kuna pale nishauriwa, unaelewa? Kwamba wote nyewe bado mna brand, unaipata. Nyinyi mnajisukuma moja moja, the same time pia mnasema kitu kingine kipya. Yeye ni kama mleka mzigo juu ya mzigo. Bora at least mweke pale fulani ndio kwa at least kuiboost moja, kemea pengine kuboost pengine. So hiyo channel hiyo ngoma itakuja kwa account ya Mbeki Mswahili. Kwa hivyo Mbeki Mswahili ndio Hash Boy. Pale tunaitwa Maninja, at the same time tunaitwa Hash Music. Sisi kama unavyoona hivi. Na kwa student wa Hash Music, mimi ni Hash Boy, huyu ni director wa video, au Star Boy, tunapata so hivyo. Okay, itakuwa katika account ya Mbeki Mswahili. Okay, mtaiachilia siku gani? Inaachiliwa Wednesday, mapema sana, saa 2 kamili. Okay. Okay guys, you subscribe to this guys channel. Umesema ni Mbeki Mswahili. Sio Mbeki. Eba ni wewe sema Mbeki. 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 Mbeki Mswahili. Yani K hakuna C pahali. Hamna C, ni double K. Okay. KKI. Kabisa. So guys, you subscribe to that channel. You like, you share. We meet next time.